kijana, unapokuwa kwenye mahusiano yasiyo na malengo, kwamba mahusiano hayo yatapoteza muda wenu mwingi na yatakuwa ni mahusiano ambayo hayana mwisho, kwa sababu mpo kwenye mahusiano ambayo hayana mpangilio, hayana mikakati, hayana malengo, hayana mipango. Hamjui ni lini mtaoana, ni lini utaoa, ni lini utaolewa. Mahusiano yakiwa hayana malengo ni mahusiano yaliyojaa dhambi tupu, kwa sababu hayana mkakati. Na Biblia inasema watu pasipo maono huacha kujizuia. Kama kijana unaingia kwenye mahusiano, kama binti unaingia kwenye mahusiano, hakikisha unayo malengo kwenye hayo mahusiano. Ujue ninaolewa lini na ninaoa lini. Kukaa na mwanaume kwenye mahusiano asiye na malengo ni kukubali kuingia kwenye mahusiano ambayo hayatakufikisha kwenye ndoa. Badala yake utapoteza muda, badala yake utaingia kwenye dhambi, badala yake utaanza kutumika katika namna ambayo haukutarajia. Lakini pia kijana, unapoingia kwenye mahusiano, hakikisha uko na malengo. Binti apokee malengo yako na ajue huyu mtu yuko tayari kwa kuoa. Hajaja kunitongoza, hajaja kunipenda, hajaja kunifuata na kunitafuta kwa ajili ya starehe. Yupo tayari kwa ajili ya kuoa. Kwa na mimi ninapomkubalia, nichue ninaingia kwenye kuolewa. Siingii kwenye zinaa, siingii kwenye uasherati, siingii kwenye kula ujana. Ninaingia kwenye mahusiano yanayonipeleka kwenye ndoa, nikawe mke wa mtu na nikawe mume wa mtu, katika namna ambayo tutayaratibu mahusiano yetu kwa namna ambayo tumejiwekea malengo mazuri. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu sana ya kuzingatia. Unapotaka kuoa na kuolewa, jitahidi uwe na malengo. Usiingie kwenye mahusiano kama hauna malengo. Usikubali kuingia kwenye mahusiano na kijana wa kiume kama hana malengo. Kijana wa kiume, unapoingia kwenye mahusiano, hakikisha una malengo. Huyu binti akaye akijua haujaenda kufanya zinaa, haujamtafuta kwa ajili ya starehe, umemtafuta kwa lengo la kumuoa. Na kwa namna utakavyomuoa, malengo ndiyo yataongoza, ili na yeye akiwa kwenye yale mahusiano akae kama mke wa mtu mtarajiwa anayeingia kwenye ndoa siku za karibuni, na wala sio kukaa tu kwenye mahusiano ambayo haujui mtu unaoa lini, haujui unaolewa lini. Mahusiano hayo ndio yanayowapotezea vijana muda mwingi. Mahusiano ambayo hayana malengo ndio yanayofanya vijana mnakaa kwenye zinaa na uasherati na dhambi zimejaa, kwa sababu hamna cha kufanya. Kilichobakia ni uzinzi tu, uko hapo, malengo hamna, mpo tu, ni kama